Unasemaje mzee mzima mwenyewe? Nasema mimi ndio mkisindana na Nairobi. Afanya Nyashinski. Alafu Nyashinski alafu mimi. Hao wengine wako huko nyuma tena. Wako huko nyuma? Ah, wako huko nyuma mara kila nyamwe. Au kidogo mguso. Wako huko nyuma eh. Mimi ndio mkisindana, mimi ndio mkisindana na Beth Nairobi. Mimi naitwa kwa shago kuimba kwa ya mtaa. Kwaya mtaa kwa Beth. Mimi ndio mkisindana na Beth. Mimi ndio kisi handsome. Okay. Hai. Kama nataka ni washajua.